kaunti ya Turkana. Hii ni baada ya shirika moja kutoa fedha zaidi ili kufidia mifugo iliyoangamia wakati wa kiangazi na mafuriko. Malipo haya, mtazamaji, yatasaidia jamii hizo kusaidia watoto wenye umri mdogo ambao wanakabiliwa na utapiamlo. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hii Kitio Mika ana uketo wa taarifa hii. Kaunti ya Turkana inasifika kuwa na mifugo wengi licha ya wafugaji kusafiri mbali kutafuta nyasi na maji. Wafugaji kutoka maeneo ya Napala Kipora, Kanga Kipura na Kaituko wakiwa miongoni mwa waliopoteza mifugo wao kutokana na kiangazi na mafuriko. Juzi male likupa mbusi, punda, nini. Mbua ilinyesha lakini mbusi na kufa. Kila kitu ilienda, mbusi, ngamia, limalizwa na ukame. Sisi mashamba yetu ni wanyama, mbuzi, ngamia, punda. Na hiyo ndio ilituadhiri zaidi. Eneo hili la Napala Kipora linasalia mahame, mama huyu akisema maisha yamekuwa magumu baada ya kupoteza mifugo wake wakati wa mafuriko. Paka ibebe ni miti, paka ilete makaa, paka hapa kwa ni kwa hii miti. Saangini gari anakuja, anasimama, napata 400 kwa siku moja. Hiyo ndio atakulisha watoto yako kwa hiyo. Nimefanya biashara lakini ubaya tu ni pesa hakuna hapa. Hapa hakuna mali ya kupeleka hata kuni kwa mtu, hakuna mali ya kuwacha ama nguo kwa mtu. Kutokana na mabadiliko ya tabia nje ambayo dalili zake ni makali ya kiangazi na mafuriko, hali ambayo imesababisha watoto kuadhiriwa na utapia mlo, shirika la kimataifa la uhamiaji IOM kwa ushirikiano na SAPCON yamejitokeza na kusaidia saidi ya familia 1,000 huku watu 6,000 wakinufaika kwa shilingi 9,000 kila mmoja kutoka kwa hazina kuu ya Umoja wa Mataifa ya kukabiliana na majanga. Kuna high rate za malnutrition in Turkana North na Turkana West. Ilikuwa jambo kubwa zaidi katika mambo ya kutarget beneficiary wa kupata hizi pesa kuwasaidia. Kiwango cha fedha tu ambacho tuliweza kuwasaidia katika kila beneficiary ni shilingi 9,400. Christine Kale anasema alipewa pesa kutoka kwa shirika la SAPCON na sasa amefungua biashara ambayo inampa kipato cha kukimu mahitaji ya familia na kuwasomesha wanawe. Mimi nilipoteza mifugo wengi. Nashukuru shirika la SAPCON kwa kutupa pesa. Nikaanzisha biashara ambayo inanisomeshea watoto na kusaidia familia yangu. Hii pesa basi alichelewa lakini alikuja kasaidia sisi. Mimi nilipata 9,400. Hata hivyo, wakazi maeneo haya wameyataka mashirika na wahisani kujitokeza na kuwanusuru kwani bado hali ni tete. Vile sisi nakwenda hivi, sio mgonjwa, njaa, lakini SAPCON ndiye alisaidia sisi nguvu. Ile msaada ameleta, hatuwezi kusema ni kidogo kidogo, lakini hatujui kiti kile wenyewe wanazo huko. Hatujui. Kwa hivyo kama tulikuwa tunajua ni watu wanajiweza, wangetuongezea. Hiyo serikali hakuja aone sisi. Serikali hii ya Ruto na Lomorukai. Nikiwa kaunti ya Turkana nikiripotia TV 47, mimi ni Kitio Mika Masai. Naam, asante sana Kitio. Tukisonga mbele, mtazamaji, Rais William Ruto amekaribisha